Wengine wana nembo za kiajabu ajabu. Salimu pale, kuna wale ambao wamewasilisha nembo za mkia, kuna wale wameweza kuwasilisha nembo za taa, kuna wale wana nembo za simu. Na hivi sasa najiunga na mmoja wa wale ambao wameweza kufika katika eneo hili kuweza kuwasilisha nembo yake. Hujambo, jina lako na nembo ipi ambayo umeweza kuwasilisha hii leo? Majina yangu ni Nathan Kuria Wanjiko. Naomba kiti cha MCA Thika Township Ward, County ya Kiambu, eneo bunge la Thika mjini. Nimewasilisha nembo yangu tayari ya wheelbarrow na tayari imekubaliwa. Kwa hivyo sasa mimi niko sawa, nitangojea tu IBC wafanye gazettement ya nembo yangu na pia gazette that siko member wa chama chochote. Labda unaweza kutueleza sababu gani uliamua kutumia nembo ya wheelbarrow? Unajua kama Thika mjini kuna shida kama ya uchafu hivi. Kwa hivyo mimi nimeamua wheelbarrow ili present that tuko tayari, mimi niko tayari nikipata hii nafasi, mambo kama ya usafi ikue iko juu. Na pia wheelbarrow inaonyesha kwamba mimi, unajua mtu akiwa na wheelbarrow lazima ishike. Kwa hivyo anaonyesha tayari uko tayari kufanya kazi. Labda kwa kifupi tu tuchoree picha ya safari nzima, shughuli nzima ya kuweza kukubalishwa kusimama kama bila chama chochote. Ya mimi kwanza niliparticipate katika mchujo wa Jubilee, na mimi sababu yangu ya kuja hapa, mimi napenda rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na nitamchagua, lakini vile ambavyo Jubilee iliendesha zoezi la mchujo haikuwa wazi. Manake waliendesha zoezi hilo na kitambulisho peke yake. Kuna there is essence in kuregister watu kama wapiga kura. Ndio maana wanafungiwa that wanaweza tu piga kura katika eneo fulani ama kituo fulani. Lakini vile walisema ati mtu anapiga kura na kitambulisho peke yake, ulikuwa unapata baadhi ya wapiga kura walikuwa wanapiga kura hadi mara 10. Yeah. Na safari yako kutoka kwa msajili wa vyama vya kisiasa, yeah, hapa sasa? Ndio, kwanza mimi nimesumbuka sana. Manake nilipeana nembo yangu na nikawasilisha kule tarehe 28, lakini leo ndio nimesaidika. Manake hizi certificate zangu zilikuwa zimekwama kule. Imekuwa ni safari ngumu, lakini tutawaelewa tu, manake hata hawa waku wanatarajia that idadi ya wale wanawania kiti wakiwa wawaniaji huru that watakuwa juu hivi. Kwa tukimalizia, je, unafikiria kwamba vile umesimama kama independent una uzito wa kuweza kupigana na yule ambaye alichaguliwa na chama cha Jubilee ambacho kinatambulika na kinakubalika katika eneo ambalo umetaja? Kabisa, niko na uhakika nitapata hii kiti. Kwa sababu moja, mimi nimefuzu vizuri kuliko huyo ambaye alipata cheti. Na pili, watu hawakupewa nafasi ya kupiga kura. Kama kituo cha Thika Stadium kuna wapiga kura 20,000, wale ambao walipiga kura hata wajafika 3,000. Sasa mimi nina hakika watu, uchaguzi wa tarehe 8, watu wengi watajitokeza, manake wanataka kuchagua rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, na idadi hiyo itakuwa juu, na karibu 70% itapiga kura. Shukran kwa kuzungumza na Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Ni baadhi tu ya wale ambao wamefika hapa katika ofisi za IBC kuweza kuwasilisha nembo zao. Na kidogo tu, sekunde mbili au tatu, Salim Swale, ni kujulishe na jamaa ambaye ameniambia ameweza kuwasilisha zaidi ya nembo 6. Leo ndio yake ya 6 ambayo imeweza kukubalika. Karibu kidogo tu, umeweza kuwasilisha nembo ngapi? Nimewasilisha karibu kutoka ile siku tuliambiwa tuende hapo tujaze. Kulikuwa na sikukuu, lakini zile rebo nimewasilisha rebo 6, na ilikuwa inakataliwa, lakini nimefanikiwa. Kwa saizi moja imekubaliwa, ile nimepeleka ya simu. Ni gani, mbona umeamua kutumia nembo ya simu? Nimetumia rebo ya simu juu hakuna mtu ambaye hana simu kwa Kenya ama kwa ulimwengu. Sasa tukisema simu, watu wakiona simu watanikumbuka. Nikapeana hiyo. Labda swali langu la mwisho, kwa zile nembo ambazo zimekataliwa, ni gani ambao ulikuwa umeipenda zaidi na ulisikia vibaya sana wakati ilikataliwa? Nilikuwa nimepeleka rebo ya ndevu na nikapeleka ingine rebo ya meno. Juu nilikuwa nimepeleka hiyo rebo, juu nilikuwa naona watu hawajafikiria kupeleka. Lakini wakati nilipeleka hapo, zilikataliwa na nikasikia nimeudhika. Juu watu wakati nilikuwa nafanya campaign ningesema tuchague meno, nilikuwa naona hiyo ni kitu muhimu na ningepata umaarufu sana kwa mtaa yangu ya Airbase hapa Isirika Mkuji. Okay. Yeah. Shukran sana, tunakutakia kila laheri. Asante. Salim, nimekuambia nembo zingine ni za kiajabu ajabu: meno, ndevu,
na zinginezo ambazo tutazidi kumfahamisha mtazamaji wetu katika taarifa zetu za saa moja na saa tatu. Kwa hivyo sasa ni hayo tu ambayo yanajiri katika ofisi za IBC. Kazi kwako Salim Sole, tuendelee na Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Asante. Asante sana Waweru wa Nyambura, nembo ya ndevu na meno. Haya ndio siasa na wanasiasa, mpenzi mtazamaji. Sasa turudi hapa studioni na pengine tuendelee tu na mjadala wetu. Nataka tugusie swala zima la yaliyojiri katika kaunti ya Machakos. Mheshimiwa wa Vinyandeti, labda kwa kuanza tu, nini hasa kilitokea? Kwa sababu mara ya kwanza naona mlifanya mchujo, koti ikawa imeamua kwamba matokeo yakawa yamebatilishwa, mkatakiwa kurudia tena, na tena nahisi kwamba kuna utata bado unaendelea kuzunguka hata matokeo ambayo ni mapya. Hii safari tulianza mbali sana. Chama cha Wiper kiliketi chini na chama cha CCU, tukakubaliana tukifuatilia ile sheria ya vyama tukue na coalition, na mimi kama Wavinya, chama ya CCU iniwachilie niende nisimame na chama cha Wiper kama governor. It is a process that we went through. Tukaenda hiyo process, tukakuja, tukakubaliana na tukasign mkakati na hiyo mkataba. Tukasign mkataba na hiyo mkataba ikawekwa kwa registrar of political parties. Sasa na chama cha Wiper kikani receive na tukakubaliana na wao, kwa sababu kulikuwa na negotiations hapo mbeleni katikati ya mimi Kiala Kabaka na Mathuki. Tukaulizwa ndio tufanye kazi pamoja, kila mtu ata sacrifice nini? Yeye Mathuki akasema ata sacrifice awache kuwania kiti cha ugovernor anisukume. Kabaka akasema kama Wiper mtakubalia Wavinya aingie kama governor, mimi nitatoka kuwa deputy wa Mheshimiwa Wavinya, nyinyi mlete deputy. Mheshimiwa Kiala kutoka mwanzo he was very clear, yeye hataki hataki masikizano yoyote, yeye anaenda tu kwa kiti ya governor. Na unajua kulikuwa na mkakati. Sasa lakini bila shaka ana haki ya kidemokrasia, ana haki ya kidemokrasia, alikuwa na haki ya kuwania kiti. Na ndio uliona alienda kotini akasema nisipatiwe direct nomination, na mimi nikasema sina shida, I believe in democracy. I believe in democracy. Nikasema sina shida, twende ground na yeye, akinishinda mimi nitakubali, nikimshinda afanye nini akubali. Wengi mheshimiwa Wavinya, wengi wanasema kwamba utata mkubwa unatokana na swala zima la idadi ya wapiga kura ambao walijitokeza. Mara ya kwanza tuliona takriban watu 290,000 takriban ambao walikupigia kura, na yeye ingawa hakuweza kushiriki moja kwa moja akapata kura takriban 4,000. Na hata wakati wa pili, wakati marudio ya huo mchujo yalipofanyika, ukawa umepata tena 220,000. Wacha nikuulize, why kwa nini watu wengine wa believe Wavinya anaweza kupata hizo kura? Number one, kura zangu zina nilipata hata nilikuwa nimeibiwa, nilikuwa na karibu 97,000. Kwa nini wasiamini Wavinya anaweza kupata hizo kura? Watu wa Machakos walijitokezea kwa wingi na wakanipigia kura. Kiala na marafiki zake walienda kotini wakasema nisipatiwe direct nomination, wanataka tuende kwa mchujo. Mimi nikamwambia mheshimiwa Kalonzo, ni sawa, sina shida, twende mchujo. As we are planning to go kwa mchujo, anaenda anapata court order, sijui kama alipeleka kwa ofisi za Wiper, kwa sababu mimi hata wa leo sijawahi kuona hiyo court order. I have never seen that court order. Akasema amesimamisha, anataka mchujo tena, anaenda anafanya nini, anasimamisha. Tukaenda kotini, tulipoenda kotini koti ikaamua, and I respect the court. Mimi na respect uamuzi wa koti. Koti kasema turudi wapi? Turudi kwa ground. Twende tufanye nini? Nomination. Mimi nikakubali, tukaenda kwa ground. We did nomination na watu walijitokezea. Na acha waje nikwambie, kura hata zilipungua kwa sababu hawa watu walikuja hata polisi walienda hapo wakafanya search karibu masaa, walikuwa nasema kuna watu walikuwa na tick ballot boxes huko.
wakakuta hakuna kitu. Namba 1 kupelekwa kwa vituo. Kwingine nini ballot boxes zilikuwa zinafika saa 5. Nataka nimlete mheshimiwa mheshimiwa Mwangari katika mjadala wetu huu. Yeye ni mbunge wa Yata katika kaunti hiyo hiyo ya Machakos. Mheshimiwa, hili swala la watie wa wananchi ambao wanaona ni mchezo ambao unachezwa kutoka mbali. Kwa tunachaguana hapo juzi. Ukweli ni kwamba kiala ni kutumiwa tu, anatumiwa kama kizingizio. Na hayo mambo imepita. Vile tulichaguliwa, tulichaguliwa na tumekuwa tukiendelea inji hii. Vita vya kisiasa. Yale ningewaomba ni kwamba waache kutupeleka mzungu. Hila jikuta katika wakia na siku ma wa najua waipa najua wakia 1500. Kwa hivyo hana uzito, lakini swali, kamanda ni mtu wa karibu sana wa mheshimiwa Uhuru Kenyatta na wengine na wameangushwa. Kwa nini sasa leo peke yake? Wale watu wako karibu sana, wa karibu sana na Uhuru wamefanya nini? Wameangushwa. Wale wa karibu sana na mheshimiwa Kalonzo pia wameangushwa na wakubali. Tutaendelea na mjadala huu katika sengewa na katikia hapa kwa sasa. Imekuwa shani na fahari kubwa wageni mheshimiwa Francis Mwangangi, mbunge wa Yata, vile vile Machi na Ndati, mchambuzi fanikia kisha makala yetu ya Extra Awamu ya Kiswahili. Na kutakia adhuhuri njema. Fredi Ndimuli atakuwa hapa na taarifa zetu za saa 7 kwa lugha ya Kiingereza. Usiende mbali.